Cha mwezi Septemba mpaka mwezi Novemba limefanya shughuli mbalimbali, operation na misako ya kuzuia na kutanzua uhalifu. Na katika operation hizo takribani watuhumiwa wa makosa mbalimbali wapatao 203 wamekamatwa na baadhi yao kufikishwa mahakamani kutokana na kesi ambazo zilikuwa zimekamilika. Ndugu wanahabari, katika operation hizo pamoja na misako, jeshi la polisi mkoa wa Pwani limefanikiwa kukamata silaha aina ya magobori 13 ambayo yalikuwa yanamilikiwa kinyume cha sheria, lakini pia tumefanikiwa kukamata silaha za kisasa 2 aina ya bastora, moja aina ya laga M90 ikiwa na risasi 8, lakini pia bunduki aina shotgun moja. Hivi vyote tumevikamata kwa watu ambao walikuwa wanamiliki isivyo halali. Lakini sambamba na hilo pia tumeweza kufanya operation na misako katika maeneo ambayo wanatengeneza pombe aina ya moshi. Tumeweza kufanikiwa kukamata mitambo mitatu ya kutengenezea pombe hizo na lita za pombe hiyo zipatazo 375. Aidha, katika operation maalum ya kupambana na madawa ya kulevya mkoa wa Pwani, polisi tumeweza kukamata viroba vya bangi vipatavyo 21, debe 5 za bangi, puli 557, lakini kete 3968, misokoto 195, pakti 43 ya bangi iliyosagwa maarufu kama skanka, nayo imeweza kukamatwa katika operation hiyo, vyote hivyo vikiwa na jumla ya kilo 328.5 ya uzito. Kwa maana hayo yote ukipima unapata kilo 328.5. Lakini sambamba na hilo pia tumeweza kuteketeza mashamba ya bangi ambapo wenzetu wasio waadilifu wamekuwa wakitumia ardhi nzuri yenye rutuba katika mkoa wa Pwani kulima bangi. Lakini pia tuliweza kukamata magari mbalimbali ambayo yalikuwa yanatumiwa vibaya katika kusafirisha mali za wizi. Miongoni mwa magari hayo ni gari namba T625 CBQ, hii ni Scania na trailer yake, ambayo ilikamatwa na shehena ya nondo takriban tani 32, ambayo inashikiliwa mpaka sasa kituo cha polisi na upelelezi wake unaendelea. Lakini kama itoshi, tuliweza kukamata pikipiki 37 brandi tofauti. Hizi pikipiki tumezikamata kama mnavyofahamu, tulikuwa tuna operation hii ya muda mrefu tangu kipindi kile cha Januari, Februari. Tulikuwa tunafanya operation ya kukamata pikipiki ambazo zimeibwa mikoa mingine lakini zinakuja kuuzwa kwetu. Kwa nini? Kwa sababu mfumuko wa uwekezaji wa kiuchumi uliopo ndani ya mkoa wa Pwani umevutia vijana wengi wako hapa. Kwa hiyo shughuli za usafirishaji wa abiria hasa binadamu kwenda viwandani, kutoka viwandani, kama mtawanyiko ulivyo wa viwanda, pikipiki zimekuwa ni biashara muhimu sana na inafanyika kwa kasi. Kwa maana hiyo wanapoiba kule wanaleta kwetu, vijana wanakuja kununua, lakini na sisi tunafanya operation na tumeweza kukamata hizo pikipiki 37. Lakini kama haitoshi, tulikuwa tunaendelea kupambana na wezi wa simu ambazo zinaibwa ndani ya mkoa wetu lakini na nje ya mikoa yetu. Kama nilivyosema, uwekezaji mkubwa unakuja na faida zake. Watu wanakuwa na fedha, wanataka kumiliki simu za aina tofauti. Kwa hiyo soko lisilo halali pia nao linaibuka. Kwa hiyo na sisi jeshi la polisi, kutokana na wajibu wetu kisheria, tunapambana na wezi wa aina wote, na hivyo tumeweza kukamata simu za mkononi 93, simu aina tofauti, na watuhumiwa wa simu hizo pia nao wamefikishwa mahakamani.